Mjambo, penzi mtazamaji, natumai mbuheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Swahili kidato cha pili, kipindi cha pili. Mada kuu ni sarufi, somo la leo ni mofimu. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maiva. Karibuni. Lengo la somo letu. Fikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanya nini? Kia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza maana ya mofimu. Pili, mwanafunzi aweze kueleza aina za mofimu. Mofimu ni nini? Mofimu ni sehemu ndogo sana ya neno iliyo na maana, inawakilisha maana hilo. Ni sehemu ndogo sana ya neno inawasilisha maana hiyo. Mofimu inaweza kuwa silabi moja au zaidi. Mofimu inaweza kuwa silabi moja au zaidi. Kwa mfano, katika neno mtoto, wingi wake watoto. Ni mofimu ya kuonyesha ngeli ya awa. Ma ni mofimu ya kuonyesha ngeli ya awa. Wa ni mofimu ya kuonyesha wingi katika ngeli ya awa. Aina za mofimu. Kuna aina mbili za mofimu. Kuna mofimu huru na kuna mofimu tegemezi. Mofimu huru na mofimu tegemezi. Tuanze na mofimu huru. Mofimu huru ni silabi moja au zaidi yenye maana kamili ya neno na inaweza kujisimamia yenyewe bila msaada wa viambishi au silabi nyingine. Kwa hivyo ni huru, ina maana kamili na inaweza kujisimamia bila kuongezwa viambishi vingine ama bila msaada wa viambishi nyingine. Aghalabu mofimu huru huwa nomino, vivumishi au vielezi visivyokuwa viambishi vya ngeli. Kwa mfano, nyumba. Nyumba ni mofimu huru, yani inajisimamia bila kuongezwa viambishi vingine na inaleta maana kamili. Mfano mwingine ni daktari. Daktari neno limejisimamia, ni mofimu, ni mfano wa mofimu huru. Tuende kwa mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi huhitaji viambishi ili kuleta maana iliyokusudiwa. Kumbuka mofimu huru imejisimamia, haihitaji viambishi ili kuleta maana iliyokusudiwa. Lakini mofimu tegemezi haijisimamii, kwa hivyo inahitaji viambishi ili kuleta maana iliyokusudiwa. Mofimu hizi hujumuisha hasa mzizi wa neno, vivumishi, nomino au vielezi ambavyo vinahitaji viambishi, viwakilishi vya ngeli ili kutoa maana iliyokusudiwa. Tukumbuke, mzizi wa neno ni nini? Mzizi wa neno ni nini? Mzizi pia ni shina la kitenzi. Ni sehemu ndogo zaidi inayosimamia kitenzi chenyewe bila mnyambuliko, nyakati au viambishi vingine. Sehemu ndogo zaidi ya neno inayojisimamia yenyewe bila mnyambuliko au viambishi vinginevyo. Kwa mfano, nizambua uainishe mofimu katika maneno. Ainishe mofimu katika maneno. Upewe mfano neno nilikimbia. Nilikimbia. Mofimu kuna ni, li, kimbi, a. Ni inasimamia kiambishi nafsi. Li ni kiambishi cha wakati uliopita. Kimbi ndio mzizi wa neno ama shina la kitenzi. A ndio kiambishi tamati. Mfano neno lingine ni mtangazaji. Mtangazaji. Ma ni mofimu ya ngeli ya awa. Ma ni mofimu ya ngeli awa. Tangaz ni mzizi wa neno. Tangaz ni mzizi wa neno. A ni kiishio cha kitenzi ama kiishio. G inaonyesha kazi au mazoea. Baada ya kusoma hiyo kipindi kuhusu mofimu, na swali na zoezi. Swali la kwanza ni mofimu ni nini? Mofimu ni nini? Swali la pili, taja aina mbili kuu ya mofimu kisha utolee mifano mwafaka.
utaje aina mbili kuu za mofimu, kisha utolee mifano mwafaka. Kwa marejeleo zaidi kuhusu mofimu, unaweza rejea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, KLB, toleo la 5, kidato cha 2. Kwa haya na mengi, unaweza tuandikia ujumbe ama mapendekezo kwa nambari ifuatayo. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.